وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا na walioko majumbani pia watausikia muhadhara na kadhalika watasikia mauli. Tunayo kwani TV ambayo kwamba amekuja kurekodi, na ni TV jamii pekee ambayo hupeleka mambo mengi ya Kiislamu. Hivyo inshallah tubarajieni kwa mkusanyiko wetu huu utakwenda mbali zaidi na utasikika kwingi inshallah. Tumuomba fadhila Sheikh Uthman Ali atukue fursa hii kuzungumza na Waislamu inshallah. Umma wote umehudhuria na kila mmoja ana hamu kuja kukusikiza. Tafadhali mashuhuda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، ونشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم نلقاه. وتكفوا إسلام بعدكم شكر الله جل جلاله لكم تكي رحمنا أماني ونمتم محمد نبين لكم بيانكم نوبين لكم أجل يا الله. يزم إن شاء الله
kama alivyotukusanya katika baitun min buyuti as'aluhu al-mawla tabaraka wa ta'ala an yajma'ana fi jannati al-firdaws wa riyadhiha ma sayyid al-haqq wa habib al-khalq sayyidina muhammad. Leo fadilatu al-shaykh ibn al-shaykh aliniambia kwamba mimi ndio mtu wa mwanzo muhadhara wa kwanza katika msikiti huu mpya. Nimefarijika kupata fursa hii, lakini naona tabu kuzungumza mbele ya mashehe wangu, wazee wangu. Nilimuona hapa mzee wetu Sayyid Ahmad Ahmad Badawi, Sheikh Bahsan na wengineo wengi ambao nimeongea mara nyingi mbele yao, wao wakiwa ndio walionitanguliza. Sio ni tabu kuzungumza kwa sababu sio mara yangu ya kwanza kuzungumza wakiwepo. Ruksa hii tumeipata zamani kutoka kwao, lakini wao hasa ndio wanaostahiki makamu na majali kama haya. Namuomba Mwenyezi Mungu aliyojenga msikiti huu, Mwenyezi Mungu amjengee nyumba peponi. Hadithi ya Bwana Mtume inasema, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kujenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba naye peponi. Na kujenga msikiti ni ishara tosha kwamba mtu ni mu'min, sababu Allah anasema katika sura At-Tauba, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Hakika wanayamirisha misikiti wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ni imani tosha, ni dalili tosha ya imani kwa watu wenye kuamirisha misikiti. Ulama wa tafsiri wanasema imaratul masjidi au imaratul masajidi naw'an, imaratuha bibinaiha wa tashyidiha. Misikiti kuna kuiamirisha aina mbili, kuna kuiamirisha misikiti kwa kuijenga kama tulivyoona msikiti ulipokuwa tayari, yani nauun min anwa'i al-imara. Na hivi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla unavyofanya, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amembashiria mwenye kujenga msikiti kujengewa nyumba peponi, hata kama ni mdogo mfano wa tundu la ndege au nyumba ya ndege. Msikiti unao kesho, nyumba kesho peponi insha Allah. Nao uthani katika taamiri almasajid au i'mari almasajid bisalati fiha, ni kuyamirisha msikiti kwa kusali ndani yake na kutoa darsa na kufundisha na kufanya mambo mengi ya ibada. Nayo hii ni aina ya kuyamirisha msikiti. Kwa hiyo sote kwa njia moja au nyingine tukimbilie katika kuyamirisha msikiti, ni alama ya imani. Na hakuna chombo ambacho ni kiunganishi kati ya Allah na mja wake kama misikiti. Hili ni jambo muhimu sana ambalo ilikuwa ni lazima tumuombee dua, kwani si wengi wenye kufanya kazi kama hii. Naamini kabisa kuna baadhi ya watu wanapoingia katika misikiti na kuitizama, hesabu zao huwa wanapiga, ningekuwa nimejenga villa ningekuwa napata kodi kiasi gani. Na kuna baadhi ya watoto huwaona wazazi wao hawana akili hata kidogo, wanajenga msikiti tu, watu wanaingia wanainama wanainuka, wao wanaona wanafanya mchezo. Hawa watoto wanaweza wakaja wakaiuza misikiti siku za mbeleni, wakabadilisha ikawa manyumba ya kukodisha, kwa sababu hajui mtu thamani ya kile kitu. Lakini mtu akamega katika pato lake akamjengea Mwenyezi Mungu nyumba ambayo ni msikiti, huwa ni ibada moja katika ibada kubwa sana. Na Mtume pahala popote alikuwa akienda, kitu cha kwanza wapi atafanya ibada, kama ni safari zake, kama ni hijra tulivyoona alipofika Madina, kuonyesha kwanza
msikiti unakuja nambari moja katika mambo mengi. Ndugu zangu, muhadhara wetu wa leo nimekushuhudisheni Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nawapenda kwa ajili ya Allah, na hii ndo asasi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa sallam alianza alipofika katika mji wa Madina. Akha baina almu'minin, hapa kuna hikma kubwa sana. Kuwazoeza Waislamu katika jambo moja la kupendana wao kwa wao. Tumeambiwa kwamba zitakuja zama, la yabqa min alislami illa ismuhu wa min alkitabi illa rasmu. Itakuja wakati katika zama Uislamu utakuwa umebakia majina tu, yani sayantasibuna ila alislami bishahadati miladihim, watu watajinasibisha Uislamu wao sababu certificate yake imeandikwa, huyo anaitwa Uthman. Hilo ndo utakuwa anajifakhirisha nalo, lakini vitendo vya Kiislamu hakuna, tabia za Kiislamu hakuna, muamala wa Kiislamu hakuna. Na unaweza ukamwona Muislamu anasali sala tano, anafunga, anatekeleza nguzo zote za Uislamu, lakini muamala wake na ndugu zake Waislamu ni mbovu sana. Hiki kitu ndicho kilichomfanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kujenga msikiti, akhadha baina almu'minin liyu'aqqida silatan baina almuslimi wa akhihi almuslim. Msikiti ilikuwa ni rabtu silatin baina alabdi wa rabbi, daraja ambalo litakuunganisha Muislamu na Mola wako. Unawasiliana naye mara tano kwa siku na nyakati nyinginezo ukipenda mwenyewe. Alafu kati yako na ndugu yako Muislamu. Hili jambo ndugu zangu ndilo linalotutesa leo katika jamii yetu, kutokuwa na mapenzi kati yetu Waislamu. Msikilize al-Imamu Tabarani anasimulia kutoka kwa Abu Buraidatul Aslami. Buraida al-Aslami anasema jaa rajulun ila ibn Abbas fasabbahu sabban shabia, alikuja mtu kwa Abdullah ibn Abbas akamtusi sana, matusi ya nguoni. Abdullah ibn Abbas akamuuliza atasubuni wa fiya thalathu khisalin, hivi wewe unanitukana mimi na nina mambo makubwa matatu mimi, yani kama siku stahiki kutukana wakati mambo hayo matatu niko nayo. Haya mambo matatu ndugu zangu Waislamu ndio Uislamu aliyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sote tulikuwa hapa nikiwa pamoja nanyi ndugu zangu Waislamu, hebu tujitizame na kujipekua mambo matatu aliyokuwa nayo Habrul Umma. Sisi tunayo katika maisha yetu, ili Uislamu wetu usiwe wa majina, ili kitabu chetu cha Qur'ani kiwe na tatbiq baada ya kusoma. Abdullah ibn Abbas anasema atasubuni wa fiya thalathu khisalin, mimi mambo matatu usinitukane. Mambo gani haya? Anasema inni la amuru ala ayatin fi kitabillah, huwa napita katika aya katika kitabu cha Allah kwa kuisoma. Fa atamanna, nikawa ninatamani aya ile ambayo nimesimama kuipitia. Lawadittu annaha, nikawa ninamtamania kwa aya hiyo. Likulli muslimin an yakuna qad arafaha wa alimaha wa qaraaha wa hafidhaha, namtamania kila muislamu awe aya hiyo ambayo mimi au kafatni wa ajabatni, pengine risala na message yake imenipeleka mbali sana kwa furaha na bishara inayonipa aya ile, basi nikamtamania ndugu yangu muislamu awe aya hii naye anaijua. Hapa kuna jambo kubwa sana ambalo unaweza ukalitafuta hata kwa microscope katika jamii yetu usilione, mtu kumtamania kheri ndugu yako muislamu. La amuru ala ayatin min ayati Allahi fi kitabi Allah,
falawadidtu anna kulla almuslimina yaarifunaha, natenda kila waislamu wawe wanaijua aya hiyo, namtakia kila mtu anaifahamu aya hiyo. Jambo la pili anasema inni asma'u hakiman min hukami almuslimin, wanapata habari huko katika mji wa ndani ambao mimi siishi kwamba kuna hakimun min hukami almuslimin, kiongozi miongoni mwa viongozi wa Kiislamu, yahkumu an-nasa bil-adl, anawahukumu watu kwa uadilifu. Fa afrahu bihi, hilo nikalifurahia kwamba pahala fulani huko Malindi, huko Lamu, huko Unguja, huko Pemba, huko Zambia, yuko kiongozi wa Kiislamu lakini yeye yahkumu an-nasa bil-adl, anawahukumu watu kwa uadilifu. Fa afrahu bihi, kwa kupata habari hizo mimi huku nikawa nafurahia, kwa kuwa nimesikia tu kwamba huko yuko Muislamu wenzangu yahkumu an-nasa bil-adl, nafurahia wakati mimi sina kesi kwake, nafurahia wakati wala sihusiani na watu hao. Inanifurahisha tu kwamba Muislamu wenzangu pahala fulani anafanya vyema. Jambo la tatu, jambo la tatu, Abdullah bin Abbas anasema ana asma'u anna ghaithan kad asaba baladan min biladil muslimin, mara nyingine usikia mvua imenyesha katika moja miongoni mwa viunga vya miji ya Kiislamu huko, sio kwetu tunakoishi mimi, la baladan min biladil islami wal muslimin. Fa afrahu bidhalika wa laysa li fihi min sa'ima, nafurahia kwamba mvua imenyesha huko na sina mbuzi huko, sina kondoo huko, sina ngamia huko, sina ng'ombe huko, kwamba itikwa mvua ile watapata baraka ya manyasi na nini na chakula, sina chochote. Furaha yangu tu kama Muislamu kwamba miji ya Kiislamu imepata baraka ya mvua. Haya, tujiulize, hivyo ndivyo tulivyo sisi Waislamu kwa Waislamu wenzetu? Elimu uliokuwa nayo wewe, je, unaitamania mwingine katika kila Waislamu awe nayo? Sauti nzuri uliokuwa nayo wewe, je, unatamani kila Muislamu awe nayo? Je, fasaha uliokuwa nayo wewe, mali uliokuwa nayo wewe, cheo uliochukua nacho wewe, kheri na neema uliokuwa nayo wewe, je, umemtamania ndugu yako Muislamu awe nayo? Kama si hivyo, ni Uislamu upi aliyokusomesha Bwana Mtume Muhammad, ambaye siku zote tunamkumbuka na leo tumekuja kuadhimisha mazazi yake? Kumbukumbu kila pahali, kutokea Rabiul Awwal, bali si Rabiul Awwal, kutoka Muharram mpaka Muharram Mtume anaadhimishwa mazazi yake. Hii inaonyesha kuna jambo kubwa Waislamu wameliona kwa mtume huyu, na bila shaka kwenye mafunzo yake, moja katika funzo lake kubwa ambalo hapa Abdullah bin Abbas analifasiri amalian ni hadithi hizi ambazo amezipokea Abu Musa al-Ash'ari, Nu'man ibn Bashir. Zisikilize vizuri hadithi hizi, alafu usikae nazo tu, rudi nyumbani, rudi katika kiunga chako, waambie watu Uislamu, ili usibakie Uislamu wa Madina. Lazim nutabiku hathihi al-ahaditha sharifa, lazim Uislamu usibakie katika birth certificate, lazima tuufanyie kazi kwa vitendo kutokana na hadithi hizi. Anasemaje Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kabla hujamsikia msalie Mtume? Anasema katika hadithi ya Abu Musa, al-mu'min lil-mu'min kal-bunyan yashuddu ba'duhu ba'da, hadithun mujazul mabna azimul ma'na ahfadhuhu ana wa tahfadhuhu ant. Si unaisikia kila pahala, kila mihadhara, si ungeni, lakini je, utenda kazi wake katika jamii yetu ukoje? Shani sikusikia, shani sikujua, unaifanyia kazi gani hadithi hii ya Bwana Mtume juu ya ndugu zako Waislamu waliokuzunguka? Muislamu kwa ndugu yake ni kama tofali juu ya tofali, unatengeneza ukuta ikawa mabnan kamilan, nguvu unapata kwa Muislamu mwenzako. Hivi ndivyo alivyo Muislamu mwenzako? Hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili isikilize kutoka kwa Mtume, anaisimulia Nu'man ibn Bashir,
anasema mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad idha ishtaka minhu 'udwun tadaa'a lahu sa'irul jismi bis sahri wal humma. Hadith zote ni sahih na umesimulia Shaykhan Bukhari na Muslim. Lakini hadithi hizi zinasomwa mpaka na watoto wadogo, na katika fusuli la ibtidaia watoto wetu wanazo. Lakini shani sio kuzisoma, shani ni muamala wa kuzifanyia kazi hadithi hizi. Anasema mfano wa Waislamu waumini wako wao wanatakiwa wawe vipi katika kupendana kwao, vipi katika kuhurumiana kwao, ni kama mfano wa mwili mmoja. Ikiuma sikio, salamu zinafika kwa macho, hulifumbi usiku. Kwa sababu nini? Sikio linauma, jicho linauma, mguu unauma, kidole kinauma, jino linauma, vitaanikana viungo vyote kwamba jamani leo jino anaumwa, tukeshe sote pamoja naye. Aliumwa wapi Muislamu wa Lamu ukawa unaugua wewe Mombasa? Yule Unguja akawa katika misukosuko ukawa wewe unataathar. Na kama hivyo ndivyo hali ilivyo, fa anta muslim. Lakini vipi watu wa ulimwengu mzima wanavyoishi Waislamu wenzako, alafu unashirikiana nao vipi wewe katika hali hizo? Hadithi ya tatu, Mtume anasema walladhi nafsi biyadihi. Mtume anaapa, na Mtume akisema hana haja ya kuapa. Sisi ambao watu wanazoea kila siku kusikia uongo, ndo mara nyingine ukisikia habari unamuuliza mtu wewe bwana kama kweli hapa, kwa sababu unajua watu wanadanganya mpaka katika dini. Lakini Mtume akisema hana haja ya kuapa, lakini kuapa kwake ni kusisitiza na kwamba haya mambo ni muhimu. Linakuja neno zito katika hadithi ya Mtume, wallahi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, iko katika ufalme wake, huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hatakuwa muumini mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake analolipenda katika nafsi yake. Sasa lipi zuri lilokuwa nalo wewe unampendelea ndugu yako awe nalo? Ile mwana kidogo ulikuwa nayo, je, unaipendelea kwa mwenzio? Cheo ulichokuwa nacho, mali, kazi ulikuwa nayo, sema la fulani bora awe hivi hivi, hohe hahe, akiwa nacho atatutambia huyu. Akutambie nani? Wakati mwingine mtu anabondoka, anaanguka, anapelekwa Coast General, anatiwa drip, anaumwa, watu wanatafuta sababu, kumbe ndugu yake kajenga nyumba ya ghorofa pembeni, kumbe ndugu yake kapaka rangi nyumba yake, kumbe mwanawe kafaulu madrasa na shule, kumbe mtoto wake wa kike amekuja kuposwa, anaumwa yeye. Na sio kuumwa tu, angeumwa ingekuwa haijambo, anatiwa drip kwa sababu fulani kinyumba chake sasa hivi kinang'ara. Uislamu huu ameuokota wapi? La yu'minu an-nabiyyu huna yanfi al-iman, anasema si muislamu, si mu'min, hana uislamu yule ambaye hampendelei ndugu yake anachokipendelea mwenyewe. Shurahu al-hadithi wanasema ziko dhawabit ambazo zinamtoa mtu kutoka katika Uislamu na wanazijua nani maarufu, lakini wanaisisitiza kwamba maana ya hadithi hii la yakmulu imanuhu, la yakmulu imanuhu, haikamiliki imani yake. Yani ni naqis imanu, ka naqis imani yako ni fupi nusu. Nani anakubali kuambia imani yake ni nusu na akawa ameridhika? Mtu tu akwambia wewe ni mwanamume nusu, sikutakuwa na ngumi hapo, hakuna mwamuzi. Ni mwanamume nusu, wewe unanitukana. Lakini je, wewe ni mu'min nusu, unakubali? Sasa la yu'minu ahadukum la yakmulu imanu ahadikum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka pale atakapompendelea ndugu yake. Na ndugu hapa almuradu bil akh, akhuka almuslim.
ndugu yako Muislamu, sio yule aliyozaliwa naye tumbo moja. Leo humtakii kheri uliozaliwa naye tumbo moja, utamtamania kheri mtu anayetoka huko kwa kuwa ni Muislamu tu, anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu yako mwenyewe shakik, humtakii kheri sababu rawe vile vile yule. Lakini mbona Uislamu sivyo ambavyo alivyotueleza Mtume? Uislamu utumeokota wapi? Uislamu wa kudhania na mabaya, udugu huko, wa kusemana, wa kutetana, wa kugombana. Mpaka ndani ya Uislamu leo hata zile wajha tu nadhari zetu za Kiislamu katika masala min masail al-fiqh au itiqadia imekuwa sababu ya sisi kugombana. Masala tu, kila mmoja ana wajha tu nadhari yake, imekuwa ugomvi mkubwa mitaani. Shekhe huyu na chama chake, shekhe yule na waumini wake, shekhe yule na waumini wake. Hata akipita pale salamu hapewi na waumini wale, kwa sababu shekhe wake ni mgomvi wake. Mgomvi wa nini? Ndugu huu utapatikanaje ikawa sisi wenyewe ambao tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mapenzi hayo hayaonekani? Alafu ndugu yako Muislamu, muamala wako naye mapema mapema. Bwana Mtume ametufundisha dhunnu bil mu'minina khaira, wadhanieni ndugu zenu Waislamu mambo ya khairi. Hii ni muamala mkubwa ambao leo umekosekana katika miji yetu, ndugu zangu, kudhaniana mazuri, kudhaniana mema. Pia kuna jambo kubwa ambalo limekosekana ambalo lina tafsiri kwa sababu mapenzi hayapo, iltamis li akhika udhran, mtafutie ndugu yako Muislamu udhuru, umpe kabla hajakwambia udhuru wake ulikuwa nini. Katika mambo ambayo yamesababisha ugomvi mkubwa, shikak, mizaa, mpaka watu wakakatana pande, ni kwamba nilimwalika harusi ya mwanangu hakuja. Fulani siku hizi anajiona sana, kwa sababu sasa hivi kishahama pale mtaani kwetu, anakaa Nyali, sasa hivi mitaa yake ni ya watu vigogo. Basi sisi huko ametuona hatuna maana. Maana unampa hukumu hata hajakwambia kwamba bwana mimi nimehamia Nyali au Kizingo, ndio maana siji huko. Wewe unawapa watu. Ta fulani nilipita bwana nikampa salamu. Salamu alaykum. Kama alinyanyua mdomo wake. Siku hizi amepata cheo yule bwana. Nyie pangu pakavu hawezi kusalimiana nani. Tayari unamuelezea. Mama yake fulani nilimwalika, kulikuwa na posa ya mwanangu, lakini hakuja, amenidharau. Fulani hanitaki kwa sababu kwenye nikaha ya mwanangu nilimwalika, hakuja. Fulani hanipendi. Haya yote si katika tabia za Kiislamu. Unaonaje ukasema fulani nimemwalika lakini hakufika? Itakuwa kuna dharura kubwa imetokezea, si katika tabia zake. Fulani lazima itakuwa anaumwa. Angalia Uislamu. Fulani hakuja mahala fulani ambapo ni muhimu leo, alikuwa aje? Lakini tunavyomjua mtu huyu itakuwa amedharurika, ima amepata safari au jambo muhimu limetokea katika maisha yake. Iltamis li akhika udhran. Kuna watu unaweza ukawalaumu, kumbe walichokifanya ni munasib kabisa na hali halisi ya pale. Kuna mzee alialikwa chakula cha mchana, akafika katika chakula kile, baada ya kula chakula ameshiba, akatoka na bakora yake. Bakora ameikamata bil makulub, yani juu chini chini juu, ile sehemu ya kukita chini ndo kakamatia, ile sehemu ya juu ndo iko chini. Kawa ile mwendo wake ghairu mutawazi, na nakwenda nataka kudondoka. Wazee wa bakora hizo, watoto wakaitana, tizama buda amepigwa biriani mpaka akakosea namna ya kukamata bakora. Yaani unajua biriani ni mlevi. Mmoja kaenda kumwambia babu, wewe umesahau bakora ya kuikamata, kama tamzuri bakora. Babu kambia, la sijasahau, nilivyoalikwa wakati nakuja kulikuwa na mvua nyingi, kwa hiyo tope zilikuwa nyingi, bakora yangu imechukua tope nyingi sana. Wakati wa kutoka hapa sikupenda kulichafua zulia la aliyetualika, ni safi sana, ndio maana nimekamata bakora mchi. Ni wangapi waliodhulumiwa, ni wangapi waliohukumiwa vibaya kwa mtu tu kupita amempa salamu hakuitikia, fulani jeuri. Ni wangapi waliohukumiwa wakatolewa hukumu kwa mambo ambayo hujui kwa nini.
pengine kodi ya nyumba inamalizika, hana kitu mfukoni, watoto wake wanataka kusoma, hajala kutokia jana, unampa salamu na tazama lakini hakuoni. Muislamu mzuri ni yule ambaye anamtetea ndugu yake Muislamu. Ndugu zangu, niwape mfano mkubwa. Katika mwaka wa 9 Hijria, Bwana Mtume alitangaza akasema, man jahaza jaisha la usra falahu aljanna, atakayeliandaa jeshi la Tabuk atapata pepo. Watu wakajiandaa wakaja, ilikuwa ni wakati mzito, jua kali, watu ni wavivu wavivu, bali wanafiki walikuja wakawa hawataki kutoka pamoja na Mtume. 1000 kilo kutoka Maka kwenda huko kutoka, najua ni kali, najua la Arabuni mnanijua. Mmoja akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, inna qaumi qad alima annani min ashaddi an-nasi i'jaban bin nisa wa ana akhafu in ra'aytu banati ar-rum in ra'aytu nisaa ar-rum akhsha al-fitna. Ya Rasulullah, watu wangu wananijua kwamba mimi napenda wanawake sana, na ukinipeleka huko naogopa wanawake wa Kirumi ni wazuri, nikiwaona nitafitinika mimi. Sasa usiniingize kwenye mtihani ya Rasul. Hii ni ujanja kwamba hataki mtu kutoka katika vita. Kwa hiyo sababu na huyu Mtume anapinga zina na nini, nikienda nikimwambia kuhusu masuala haya ataniambia basi kaka. Al-Jadd ibn Qais anaitwa. Mtume sala salam safa a'rada kam tamdun zaini katika wanafiki wakubwa. Qur'ani ikumsaza, wa minhum man yaqulu ghaddi wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Wapo miongoni mwao wanasema, nipe ruhusa nikae ya Rasulullah, usiniingize katika fitna na mitihani. Wajue kwamba tayari wameshaingia katika fitna na katika moto wa jahannam, ndio pahala pao pa mashukio yao. Wazungu wanasema from the frying pan to the fire, anaruka kutoka katika kikaangio, anakwepa, anadondoka katika makaa yenyewe ya moto. Na sasa usawa sana kuandika zero ukaifuta ukaandika o. Ndio yale yale. Sasa yule anaogopa fitna, eti wanawake wazuri watamfitinisha, basi kaanguka katika moto wa jahannam, fitna kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliandaa jeshi, jeshi likaondoka. Kufika wengine wakaambizana pole pole, la takhruju fi hadha al-yawm shadid al-har, msitoke leo usiku, usiku ya leo jua limekuwa kali sana, mwacheni Muhammad peke yake. Abdullah ibn Ubay ibn Salul hazikumwacha aya zikashuka. Fariha al-mukhallafuna bi maq'adihim khilafa rasulillah wa karibu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي أدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فقعدوا مع الخالفين ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Qur'an ni sio ya mchezo. Ukitoa ishara tu itakuja itasema asharu, wametoa ishara. Ukisema itakuja itasema qalu. Fariha al-mukhallafuna bimaqadihim khilafa rasulillah, wameona raha kumkhalifu mtume wakaambizana, la tanfiru fil har, msitoke katika joto. Qul naru jahannam ashaddu harra, wanakimbia joto la Hijaz. Moto wa jahannam ni mkubwa zaidi joto lake. لو كانوا يفقهون كما نفهمها بس فليضحكوا قليلا. الامر هنا بمعنى الخبر بس قد كدرب البلاغه في القران ان ياتي الخبر في سوره الانشاء او انشاء على سوره الخبر. هبا الله سبحانه وتعالى انطوا خبر
si anaamrisha kwamba chekeni, sawa, falyadhaku qalilan walyabku kathira, yani sayadhakuna qalilan fi dunya, lakini huko watalia sana. Ulama wa balagha wanasema aina hii ya mazungumzo yako mengi sana katika Qur'an, yani ayati al-khabar fi sighati al-insha, amri inakuja saa nyingine katika sura ya habari na habari inakuja katika sura ya insha, kama anavyosema walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain, ni khabar lakini maana yake ni insha, yani ni amr, yani ayatuha alwalidat urda'na auladakunna hawlaini kamilain. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia haya wacheke kidogo, lakini watalia sana kwa malipo ambayo wanayafanya katika mambo wanayofanya hapa duniani. Ikaondoka hali mpaka kuambiwa msiwasalie, usisimama hata katika kaburi lao. Alipofika bwana Mtume Tabuk, alisema neno wa huna baitul qasid, mahala shahid, ndipo hapa ninapotaka mimi. Mtume aliuliza aina Ka'b ibn Malik, ma faala Ka'b ibn Malik, mbona simuoni kijana anaitwa Ka'b ibn Malik? Ikatoka sauti huko, habasahu burdahu ya Rasulullah wa nadhru fi itfai, jamaa kisha kwa mwingine huyu amejiona na takabbar, kaona mke wake bora kuliko sisi, anamwacha Mtume, anaona bora akae nyumbani, kibri kimemjaa. Ndio kauli ile, mbona simuone fulani katika harusi? Ah, hujui siku hizi iko katika mitaa ya watu wakubwa huyu, hata kusumbuliwa na watu wanyonge kama nyinyi pangu pakavu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hajasema kitu. Ikatoka sauti nyingine ya kijana Muadh ibn Jabal, watu waliosoma Uislamu sahihi kutoka kwa Mtume Muadh, ambaye anasema siku moja bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alinikamata mabega yangu akaniambia, inni la uhibbuka fillahi ya Muadh, hakika mimi nakupenda ewe Muadh. Kuna habari inakuja huko, Mtume anamuandaa tu kisaikolojia, na hili moja katika darsa pevu. Leo watu unafuata Mtume lakini hujui asalibu alizozifuata bwana Mtume hata katika kuwapa watu ujumbe. Hapa kuna darsa pevu, ni juu ya duat wapate kufahamu. Kuna maneno mengine yanatoka katika vinywa vyao ni makali kama majabali, nasiha nyingine ni nzito. Na mmoja katika wanachuoni kula Masri alikuwa akisema alhaqaiq murra, ukweli ni uchungu, unauma unaposimama katika kiriri ukasema baadhi ya mambo. Fabtaghu laha, yatafutieni hayo mambo hikma fulani fulani, ghitaa fulani fulani, kama zamani wazee wakitupa malaria queen, lakini huku juu imepigwa kama ice cream. Sasa hata ukiitia mdomoni unasikia kama pipi tu, kumbe huko mwisho ndo uchungu. Hivi dawa ndivyo inavyotakiwa. La tursiluha jabalan, usitoe neno likawa mzigo kama jabali juu ya kichwa. Pima. Mtume alikuwa anafanya dawa yake mara nyingi hivi, kwanza anamuandaa mtu kisaikolojia. Muadh anamwambia inni uhibbuka ya Muadh, kisha anamwambia la tada fi kulli fi duburi kulli salatin an taqula allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Angalia mwanzo na kupenda, alafu angalia ujumbe uliokuja baadaye. Muadh akanyanyuka akamwambia ya Rasulullah, huyu aliosema maneno hayo ni mwongo. Kadhabt, unasema jeuri, kakaa kibri, kamdhalilisha Mtume kumwacha atoke katika joto peke yake, kaona wake zake bora. Sema la, la na'lamu fihi illa khairan ya Rasulullah, hatujui kwa mtu huyo uliyemtaja Ka'b ibn Malik isipokuwa khairi ya Rasulullah, innahu mu'minun sadiqun shujaa, ni mu'min, ni shujaa, ni mkweli. La na'lamu fihi illa khairan, ni zuri tupu tunalolijua katika maisha ya kijana huyo. Akhraja al-Imamu Ahmad katika musnadi wake anasema man dhabba an akhihi al-muslim dhabba Allahu an damihi wa lahmihi an-nar yawm al-qiyamah, mwenye kuitetea hadhi ya ndugu yake Muislamu mbele ya watu, Allah ataitetea roho yake na nafsi yake na damu yake kuingia motoni siku ya kiyama. Aimeitetea heshima ya
wenzake. Usikae katika vikao ambavyo watu wanasengenywa. Na mara nyingine unakaa katika vikao wanasemwa ulama, wanasengenywa watu wakubwa, wazee, wanasengenywa viongozi, na wewe umekaa unashangilia, na wewe unakaa hata roho na uso haukubadiliki kwa sababu mtu mkubwa anasema. Bali watu leo wanamtukana mpaka mtume, na uso wako haubadiliki. Kwa nini mtume anatukana? Muadh ibn Jabal hapa ametufundisha kwamba ukisikia mtu mwema anatajwa vibaya mtetee. Innahu mu'minun ya Rasulullah sadiqun shujaa la na'lamu fihi illa khairan. Kwa nini mtume alimuuliza Ka'b ibn Malik? Anasema kwanza alimuuliza, shurahul hadith anasema alikuwa na vitu viwili. Kwanza kana shaban, alikuwa ni kijana, na vijana ndo wanahitajika katika mambo mengi sana, ndo nguvu ya dola. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Vijana ni watu muhimu sana. Kwa hiyo hata katika hadhara ya mtume, mtume alikuwa anapenda wawepo vijana. Ka'b ibn Malik haonekani. Cha pili, sawa kana sha'iran, alikuwa mshairi. Na mshairi ni sawasawa na jarida, gazeti au television au radio wakati wa mtume. Kuna watu walikuwa wakiitetea hadhi na dini kwa ndimi zao. Kuna watu walikuwa watu wakubwa katika kumnusuru mtume kwa ndimi zao. Na huyu alikuwa mmoja katika watu wanaojua fani ya shairi. Hata kuna wakati kijana mmoja alisilimu, akaambiwa adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi rakaa 3, isha rakaa 4, alfajiri rakaa 2. Umefahamu? Sema ndio. Aibu eleza. Sema adhuhuri rakaa 3, alasiri rakaa 4, magharibi rakaa 2. La, adhuhuri rakaa 4, alasiri rakaa 4, magharibi, zile sala rakaa zake pia hajui kuzi. Kila kiambiwa ya hapa na yeka hapa rakaa hizi anaipa sana. Gambia mshairi, hebu mfundishe. Gambia taala, inna salata arba'un fa arba, thumma thalathu ba'dahunna arba, thumma salatu alfajri la tubaya. Afahimt? Kala naam, fatfahimt. Kamfundisha kima shairi ule bwana, kasema basi shafaham. Shairi ni watu ambao wewe unaliona jambo kwa jicho moja, yeye ameliona kwa macho mawili. Ni watu muhimu sana. Ndio maana wakiwa wahuni wanawapoteza watu, na umetajwa katika sura kamili katika Qur'an. Ushairi ni watu wakubwa, ni watu muhimu. Wakati wa mtume mpaka leo wana historia kubwa. Anasema kuna bwana mmoja aliwaona kundi la watu wamevaa nadhifu wanapita katika barabara, na yeye akaona hawa bila shaka mwisho wao wanakwenda pahala pazuri, ima katika karamu au kuna msaada wowote unaenda kutolewa, na yeye akaingia kundini. Kumbe wale ni washairi, wanakwenda kwa mfalme kwenda kumsifu na kasida mbalimbali. Kufika mfalme ameshajiandaa na joho lake, haya mmoja mmoja, kila mmoja anatoa za kwake. Kabakia yeye sambaye na wewe, ana sema ana lastu sha'iran, mimi si mshairi. Sema man anta, sema ana min al-ghawi. Mimi si mshairi, mimi ni katika wale waliopotea. Maana Qur'ani kule inasemaje? Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun. Washairi wanafuatwa na waliopotea. Kwa hiyo hao ni washairi, mimi ni katika wale waliopotea. Basi yeye alipewa zawadi nono zaidi kwa sababu kajua kujieleza. Ile kujua kujieleza pia ina maana makubwa sana. Imam Shafi alipoletwa mbele ya kiongozi wa Bani Abbas kwamba ametoka katika suala la kutaka kumvamia hakim na kumuua, Imam Shafi'i alipoingia tu katika jalsa ya khalifa akatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hakim akaitikia lakini sura imekunja, wa alaykum assalam. Asabna wewe pia tukhruju alayya, unatoka na wenzetu watu, unawaambia watu wanikatae. Adribu unuka, kateni kichwa chake. Wale wenzake wote wamekatwa vichwa. Yeye akasema la mahlan ya amir almu'minin, subiri kidogo amir almu'minin. Unasema nikatwe kichwa? Aina salam alladhi wa'adtani, iko wapi amani ulioniahidi?
Ewe kiongozi unasema nimekuahidi nini mimi? Sijakuahidi kitu. Unasema bala umeniahidi nilipoingia hapa nimekuambia asalamu alaykum, ukanijibu wa alaykum salaam, amani iwe juu yako na sababu na wewe pia amani iwe juu yako. Umeniahidi amani na unasema nikatwe kichwa. Iko wapi amani hiyo? Nikakaa vizuri si? Hapa naongea na mtu ambaye si wa kawaida. Wewe ni nani? Unasema ana Muhammad ibn Idris. Anayejulikana kwa Shafi'i. Vipi? Hebu nieleze wewe ni mtu aina gani? Sema mimi si mtu yoyote bali ninafanya mambo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, laqad hafiztuhu wa ja'altuhu baina jambayya mundu nu'umati adfari, mundu an kana umri 7 sinin. Hichi kitabu cha Allah nimekihifadhi kutoka zamani, miaka 7 mimi nimekimeza kitabu chote, aya zote Qur'ani yote juzu 30 ziko katika moyo. Na tena naweza nikakusomea nikakupa fani zote za tafsiri ya Qur'ani. Najua muqaddam na muakhar, najua muqayyad na mutlaq, najua nas na najua hakim, najua kila aina hivi vitu. Uliza swali lolote, kisha una nini tena? Sema kisha najua ilmu ya nasaba. Na ukitaka Amirul Mu'minin nitakutajia nasaba yako kutoka kwako mpaka babako Adam. Hey! Laqad da'aita ilman. Mwisho mnamleta huyo mtu nimkate kichwa, nyinyi mnawazimu. Kajieleza akapona. Sijui kama wewe unaweza ukajieleza ukapona. Wala sasa hata ukijieleza unazidi kuwakasirisha wale watu. Muislamu anapaswa awe yakadha, ameamka. Bwana Mtume saa salama alitufundisha darsa moja, akatoa maneno yake akasema, la yuldaghu almu'min min juhri marratayn, muislamu hang'atwi katika shimo moja mara mbili. Sababu kuna bwana alimdanganya kisha akataka kudanganya tena, akasema huwai. Hivi ndivyo muislamu alivyo, mara moja anakuwa na sari'ul ajwiba. Lakini sari'ul ajwiba yako sawa, sio sari'ul ajwiba yanapinda. Kama jua alivyoulizwa, kwa nini watu wakija kwenda kuzika wote kila mmoja akasimama pahala pake, ni pahala gani sahihi pa kusimama katika jeneza? Asema simameni mtakapo, kulia, kushoto, mbele ya jeneza, nyuma, lakini msiwe ndani tu, ndio itakuwa matatizo. Sariu na ajwiba. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani kuna hikam, ndani kuna labaka, ndani kuna fasaha, ndani kuna kinga. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ametufundisha mengi, bali hapa Muadhi anatuonyesha muislamu akitajwa vibaya na muislamu mwenzake ni kosa. Ya Rasulullah, la na'lamu fihi illa khaira, hatujui isipokuwa khair. Bali Mtume sallallahu alayhi wa sallam alipotukanwa umul mu'minin, akadhaniwa machafu na maovu, msikilize alipokuwa akisema, pamoja na kwamba watu wanajulikana, alikuwa akisema ma balu aqwamin yaquluna fi ahli ghayra alhaq, wana nini hawa watu wanasema maneno yasiyokuwa ya haki kwa mke wangu. Walaqad ittahamu fiha, wamemtuhumu mtu kuhusu hadhia hiyo, wallahi ma ariftu fihi illa khairan, sina nalolijua isipokuwa la kheri kwa mtu huyo. Safwan ibn Muattal, nipeni habari, mnasemaje ndugu zangu? Nasaha anazitafuta bwana Mtume, mawazo anayatafuta, kenda kwa Usama. Usama akasema maneno yale yale, ya Rasulullah ahluka wala na'lamu fiha illa khairan, mpaka kenda kwa mke mwenza Zainab bintu Jahsh. Na kati ya mke mwenza na mke mwenzake kuna competition, lakini pia mke mwenza kathubutu kusema ya Rasulullah zaujuka wala na'lamu fiha illa khaira, mke wako hakuna tunalolijua isipokuwa khairi kwake. Nani mke mwenzake? Ingekuwa wake zetu wale ngambe, si nilikwambia mkeo hajatulia. Lakini Uislamu unakupa nafasi useme haq hata kama ni juu ya nafsi yako. Huu ndivyo ndivyo ambavyo alitufundisha bwana Mtume, wa kudhaniana mazuri, muamala mwema, kupendana sisi kwa sisi. Saa 2 kasoro dakika 5 saa yangu inaniambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika nyumba yake, asituharamishe kukutana naye na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumba ya peponi. أقول قولي هذا
واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا اخي. عفوا كمان. لا طيب بارك الله فيك جزاك الله خيرا. معاشر المسلمين ساس ان شاء الله تعالى يميز اليوم شوي